Farafareno ya kuma Sagana guthie Kagio. Ha ukiambatira karuini getago hakanyirire utanakinya ha borini. Tuna thina muingi muno tondu contractor ya rakabara bareno okiri akiaka akimomora darasa agicoka akirigana mabati. Ha koguhe na thina muingi muno tondu ona ndambire gututhondekera. Marori makuwete bebe maroka magakwama magekira jamu ya dagikata tathate. Koguo tugakorwo tuna thina muingi muno matha makiroho. Turahoya thirikari yoke ingirire. Contractor yo areto wa mahioke. Arekie barabara kana tukimihinge nigetha nginyagia riria akarekia tau muthenyo ngi haragwite kiroria ha ngarira thiurukaga na kuria kiangwase igathiokagio eyo ni hathara nginya ya maguta na ndigo mena goroma ndere na ngari cia guita mai marahuthira ndo taru ndo nicio marahuthira airitu mehananake tukoria atiriri nginyagia indo cia wira ndari arakiruta wira ati atari na indo cia wira unaona hi matimo thenye iko haya kama singine mara juu imekata kipata kuhudumu nyingine nimenunua hizi unaona mawe mawe ya hivyo hiyo zitu imebeba inaharibu hizi soko sasa nimesimama juzia ya kupita mbara ni moja kuna mawe imemwaga kule sasa unaona hivyo lori inakuja hapa siwezi pita sasa ni ngoja mpaka hizi gari ziishe sasa hapa naweza kaa mpaka 30 minutes ngoja ziishe. Na huwa tunapitia mashida mingi sana kwa hii barabara. Kama hapa hao watu huyu contractor anafaa tutengenezee hija. Juu kama saa hizi gari yangu imevuja spring moja juu ya mashimo. Hao watu wanajivuta sana kutengeneza njia. Kama hapa Sagana hawajamaliza. Wamekata ile barabara pale Kagio na hakuna chenye wanafanya. Hiyo kazi imesimama. Tafadhali naomba serikali itutengenezee hii njia ama ifunge hii njia tuanze kutumia ile njia ya Mwea kwenda Nairobi wamalizane na hii njia. Hiyo ndio maombi yangu tu. Hii daraja iko hapa contractor amekaa sana na hizi marori kubwa zinakuja zinafunga hapa gari zinasumbuka njia kubwa sana kwenda Kiangosi ndio zienda Kirugwea na Kagio. So tunaomba huyu contractor atumalizie haraka kabla mvua inyeshe. Kama ambulance zikipita hapa ni shida. Ikiwa na mgonjwa, haiwezi enda mbio lazima iende pole pole. Hii barabara imeharibu biashara kwa sababu hata tunaumwa na mwili. Kwa hii barabara imeharibika sana. Eh. Atuorei sababu kwa sababu hata tunashindwa alikuwa amepatiwa akiaga. Kwa sababu angemaliza hiyo akiaga, mifaa matiwa hii ya Sagana. So tunauliza huyu contractor kama hata